Kuja pamoja na huyu gavana wenu hapa ataandaa hii mkutano wa kwanza azimio la umoja tulianzisha hapa Nakuru. Na hiyo ni safari tunaenda naye mpaka tarehe 8 tarehe 9 mwezi wa 8. Sasa nataka vijana hapa wawe kuunganisha Wakenya wote chini ya azimio la umoja ili tuache ubaguzi ya kikabila, ubaguzi ya rangi, ubaguzi ya kidini, ubaguzi ya kijinsia, ubaguzi ya kiumri. Sawasawa, Wakenya wote wawe kama kitu kimoja. Hatutaki kuwa na wakimbizi wa kisiasa ndani ya taifa letu. Ya ID peace itakwisha.